Assalamu alaikum, ni amkizi linalosambaa sana hasa za mahisi na hata vijana wadogo wamelizoea. Ni amani ya Allah iwe juu yenu. Ni dua bali ni heshima pia. Na salami hii na taratibu zake hutolewa kwa upole, na aliye juu ya kipando amtolee mtembea kwa miguu. Aliyesimama amtolee aliyekaa. Mmoja awatolee walio wengi, na huwa vizuri wadogo kwa salimia wakubwa. Salamu hii hujenga mapenzi na huficha udhaifu wake mtu, kwani ufikiriwa heshima zaidi kuliko asiyetoa salamu. Kwa hiyo nafasi nzuri na juhudi za watu wasaidizi kwa jamii waombewe dua pale wanapotumika kunusuru jamii. Kama hatuna zawadi ya kuwapa, tuwape hii salamu ya amani. Kwao usisahauliwe, iwe ni dua. Kusudio hapa ni kuipa thamani yake hii salamu. Lakini ndani yake ni kuwatakia mafanikio wale walioingia imani wakijitolea kuihami jamii kwa ridha yao. Basi ni kiasi gani tunawaunga mkono? Kuna vijana wetu ambao kwa maeneo yao wanayoishi wamekubali kujikusanya na kuunda vikosi vitwavyo polisi jamii. Hawa ni msaada mkubwa kwa umma iwapo wataungwa mkono na ubinafsi ukawekwa kando wakati wakifanya kazi zao. Jeshi la polisi nalo kwa kutoa mafunzo na kuwapo ushirikiano, haidhuru kiwango chao cha uelewa havitafanana sana, lakini jeshi lenyewe la polisi kama litawatazama kwa jicho la kuona mbali zaidi, basi hawa vijana watakuwa msaada mkubwa kwao. Vijana hawa ni watafiti na wakazi wa maeneo yao. Wanawajua wahalifu na nyendo zao na wanaripoti matukio kihalifu. Ni vizuri wakufunzi wao, yani jeshi lenyewe la polisi, ilitie nguvu. Kwani mitaa yetu sasa ina uvamizi mkubwa wa kihalifu na kuhatarisha usalama kwa wenyewe raia. Kwa nini waumini wanaosali alfajiri wa hofu milango yao watokapo kwenda kufanya ibada? Kwa nini kina mama waendao mashughulini usiku wakimbie mialiko kwa kuhofia vibaka kuwakaba? Kwa nini wakulima wa hofu mazao yao kuibiwa? Kwa nini wafanyabiashara za bidhaa na wabadilishaji fedha wakiwemo mawakala wahofie maisha yao kwa nguvu kasi ya uhalifu? Tutakuwa hatuwatendei haki polisi jamii ikilinda mazingira kwenye hifadhi ya misitu huko kusini Jozani na kuonekana polisi jamii wanasumbua wa jamii, au wakiwashika wahalifu wakapata utetezi kwa jamaa wa mtu na familia yake au miradi yake? Kwa nini polisi jamii inapoona uhalifu maeneo ya bandari au bahari na ikayaripoti au kukamata, lakini pasiwepo uwiano mzuri na kupiana taarifa? Kwa nini mhalifu waliomleta leo kituoni asubuhi ya pili yupo mitaani anatamba? Shida na taabu ni ya umma, wale wanaofanya ibada, kina mama, watoto wadogo na kadhalika. Hali mbaya ikiimarika hatimaye huwa mazoea, na ikiwa mazoea hugeuka ni sehemu ya utamaduni au mila inayorithiwa. Wazee wa Kizanzibari si hadithi za kubuni. Walilaza mali zao madukani nje. Leo hata chumvi inakomewa. Haikuuzwa usiku. Licha ya kutiwa ndani dukani, baskeli zililala nje. Alalai barazani aonekana ni muhuni hana kwao, labda awe mgonjwa wa akili. Maana hata mlevi ya kusahau mlango wa kwao au kwake. Pesa ikipotea, ikinaliwa aliyepoteza nani? Kama si msikitini, basi redioni. Leo simu ikianguka, line imeshatolewa. Tuwape ushirikiano askari jamii. Na wanaporipoti matukio, wasizungukwe na kuonekana ndiyo nuksi. Hawa ni vijana muhimu sana. Lakini hatutawaona kwa jicho la ukweli mpaka linapotokea tukio kwa fulani. Hawa wasaidiwe, waenziwe na watunzwe kwa vivazi stahiki na vifaa vya kuwasaidia. Ni watoto wetu wenyewe wa mitaani, sio wale walioasima kwao. Nao wakikhalifu sheria kwa rushwa au kukimbiza kwa kuwaficha wahalifu, ima mtu ni kaka yake au ndugu yake, basi jamii na sehemu katika sifa ya uzalendo itakuwa na sababu ya kuhoji, na huko ndiko kuipenda nchi. Zanzibar ilivyotulivu ndiyo tumaini letu.